Kipindi hewani amka na imba nasi, bado uko nami Salome Mlai, na sasa na kusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti kwa siku ya leo, nikilianza na gazeti la Nipashe upande wa michezo. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema kuelekea dabi, Simba Yanga hatari zaidi maeneo haya. Maxi aonekana mwiba, Wajerumani waipa Msimbazi. Habari inapatikana ukurasa wa 23. Stars nafasi kufuzu AFCON bado tunayo, ni habari inayopatikana ukurasa wa 23. Muda wangu unaelekea ukingoni. Haya, ni habari inayopatikana ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Nipashe. Nikiligeukia hapa gazeti la Yamani. Ehe, hili ni gazeti la Uhuru, lakini huu ni ukurasa wa mbele, acha nikusogezee. Uhuru kweli daima, habari kubwa inasema Rais Samia amwaga mabilioni Mwanza. Ni utekelezaji wa azma yake ya kuiboresha jiji hilo, Waziri Mchengero asema zimetumika kujenga miundombinu. Aeleza namna Rais Samia alivyo kusudia kufanya mapinduzi makubwa ya kuboresha maji, kuboresha miji, majiji na halmashauri. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili kwenye gazeti hili la Uhuru. Serikali yaanika manufaa ya uzalishaji wa hewa tiba, ni habari inayopatikana ukurasa wa tatu. Biteko ataja mbinu kuondoa umaskini, ni habari inayopatikana ukurasa wa tatu. Aliyemlawiti kijana atupwa jela miaka 30, habari inapatikana ukurasa wa 5. Rais Mwinyi, SMZ yapiga hatua kukabiliana na ongezeko la watu, ni habari inapatikana ukurasa wa 3. Dr. Sterigomena aongoza mamia kuaga mwili Meja Jenerali Mbuge, habari inapatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Haya, naligeukia gazeti la MBC Media upande wa michezo na burudani. Habari kubwa inasema Musonda aja na nguvu mpya ya dabi. Haya, kocha Miguel Gamondi amesema anategemea kikosi kipana ambacho anaamini kitampa ushindi dhidi ya Simba kesho kutwa na kujiweka mazingira mazuri katika msimamo wa ligi. Moja ya sababu hiyo ni kufanya vizuri kwa baadhi ya wachezaji wake katika timu zao za taifa hivi karibuni. Moja ya wachezaji ambao walimvutia kocha wa Yanga ni Kennedy Musonda, aliyeibuka shujaa na timu yake ya Zambia. Musonda alikuwa katika kiwango bora na aliibuka shujaa baada ya kufunga bao pekee dhidi ya timu ya taifa ya Chad na kuiweka pazuri Zambia kufuzu AFCON mwakani nchini Morocco. Stars ya bichi soka yaelekea Misri, ni habari nyingine inayopatikana hapa. Fountain Gate yaanza kuwatambia KMC. Hizi ni habari zilizopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la MBC Media. Bila kuisahau habari inayosema basketball, Tarime yazidi kunoga chini ya mwenyekiti wake Silvanus Guiboa. Mbunge viti maalum mheshimiwa Esther Matiko ndiye mbunge anayeongoza kuendelea na kufufua michezo mashuleni, na ndiye mbunge pekee aliyefikisha kombe la ushindi mkoani Mara katika sekta ya michezo, ambapo aliweza kutoa taji hilo mchezo wa Taifa Cup, na sasa karudi kwa kishindo Tarime mjini kufufua vipaji. Hili ni gazeti la MBC Media upande wa michezo na burudani. Naliangazia gazeti la Wamachinga Sport kwa Alhamisi ya leo. Habari kubwa inasema Musonda aja na nguvu mpya ya dabi. Stars ya bichi soka yaelekea Misri. Fountain Gate yaanza kuwatambia KMC. Minziro atua Pamba Jiji. Baada ya timu ya Pamba Jiji kufikia makubaliano ya kuvunja benchi la ufundi, hatimaye imemnasa kocha mkongwe Freddy Felix Minziro. Pamba ilitangaza asubuhi kuwa wamevunja mkataba na kocha wao mkuu Goran Kopnovic, raia wa Serbia. Pamoja na Kopnovic, pia Pamba Jiji limevunja mkataba na kocha msaidizi Salvatore Edward na kocha wa makipa Razak Siwa. Habari kutoka ndani ya klabu ya Pamba zinasema timu hiyo tayari imeshakamilisha taratibu
kumalizana na Minziro. Minziro tayari amesha utaarifu uongozi wa timu ya Big Man FC ambayo ndio aliyokuwa akifundisha. Habari hizi zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti hili la Wamachinga upande wa sporti kwa Alhamisi ya leo. Naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku upande wa michezo na burudani. Habari kubwa inasema Mwinjuma watuliza wa Tanzania mechi dhidi ya DR Congo. Amuomba Radhi, Rais Samia asema nafasi bado ipo. Simba Sports Club kampuni ya Knauf, mambo safi. Ni habari pekee zilizopewa uzito kurasa nyuma kwenye gazeti la Majira. Naligeukia gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema Kamara ashtuka, ajifungia na mabeki Simba, awapa mbinu amtaja Maxi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Ligi kuu bara kesho Ijumaa, JKT Tanzania watacheza na Tabora United saa 10 kamili jioni. Dube atuma salamu Simba. Marekani kuinoa Kagera Sugar ni habari inayopatikana hapa kwenye gazeti hili la Mwanasporti. Kiungo Liverpool amtumia message slot ni habari inayopatikana ukurasa wa 14. Bosi huyu wa Bad Boy Records amefunguliwa mashtaka mapya na mwanamke mwingine ni habari inayopatikana ukurasa wa 17. Simba versus Yanga Oktoba 19 saa 11 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club katika dabi ya Kariakoo imeshinda mechi 32 za ligi. Mapya ya Didi ni balaa. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Naliangazia gazeti la Tanzania Leo upande wa sporti. Habari kubwa hapa inasema AFCON 2025 nusu kwa nusu stars. Haya, ngoja tupite nayo kidogo him. Haya. Bwana, habari hii utaisoma hapa kwenye gazeti la Tanzania Leo. Kocha Arsenal wanawake aachia ngazi ni habari nyingine inayopatikana hapa kwenye gazeti la Tanzania Leo. Simba yapania ufalme mpya kwa Yanga. Haya, ni habari nyingine inayopatikana kwenye gazeti hili. Miamba sita yafuzu AFCON 2025. Simba Sport Club yaingia mkataba na Knauf wa milioni 200. Mechi saba za muondoa Kopnovic Pamba. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo kwa Alhamisi ya leo. Naligeukia hapa gazeti la Uelekeo Sporti, leo yetu ndio kesho yetu. Habari kubwa inasema try again ndiye aliyenitimua Simba. Mdau wa soka maarufu hapa nchini Haji Sunday Manara amedai kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salim Abdallah Muhene try again ndiye sababu ya yeye kuondoka Simba. Kinyume na kauli yake aliyoitoa awali wakati anaondoka Simba kwamba sababu ya kujiondoa ilikuwa ni kutokuelewana na aliyekuwa CEO wa klabu hiyo Barbara Gonzalez na mwekezaji wao Mohamed Dewji Mo, lakini Haji ameibuka upya na kusema hapana, sababu ilikuwa ni try again. Mimi Simba sikuondoka kama wengi wanavyodhani sababu ya Mo ama Barbara. Niliondoka Simba sababu ya msingi sio Simba kama sio Barbara kama watu wengi wanavyodhani. Aliyenifanya niondoke Simba ni Salim try again, amedai Manara akizungumza jijini Dar es Salaam. Anasema kwamba try again alimtengenezea mazingira magumu ya kufanya kazi kiasi cha kukiona kibarua chake pale Msimbazi kuwa kigumu kupindukia. Yani alinitengenezea mazingira magumu mimi
ya kufanya kazi. Yule jamani very very powerful pale Simba. Yani Simba ni yeye. Yeye ni Simba kuliko mtu yeyote kwa kipindi kile. Amedai Manara. Ehe, mdau huyu wa soka ameongeza kuwa Try Again alikuwa na nguvu kubwa katika ushawishi kwa Mona Barbara. Kiasi walimsikiliza na kumuamini yote aliyowaambia. Akizungumzia sababu ya yeye kukimbia kufanya kazi Yanga wakati miaka yote alikuwa akijinasibu kuwa yeye ni Simba damu, Haji amepasha kuwa katika maisha yake hakuwahi kuwa shabiki wa Simba wala mwanachama wa klabu hiyo. Ehe. Nanuku. Nilianza kufanya kazi Simba lakini nilikuwa shabiki wa Yanga, sikuwa shabiki oya oya wa kushangilia kwa makelele. Friends of Simba walikuwa rafiki zangu pia. Ndio maana ilikuwa rahisi kufanya kazi Simba. Lakini nilichezea Yanga Kids nikiwa mdogo. Amefafanua Haji. Haji amesisitiza kuwa hajawahi kuwa mwanachama wa Simba na wala kuwa na kadi ya Simba, bali kadi pekee anazomiliki ni za CCM, Yanga na Bima. Kule Simba alifanya kazi tu. Akizungumzia kuweka kando na ugomvi wa Yanga baada ya kumaliza adhabu yake ya miaka miwili aliyopewa na shirikisho la soka nchini kutojihusisha na masuala ya soka, Haji amedai hana ugomvi na uongozi wa Yanga na hali hiyo iliyomkuta ni sehemu ya maisha. Mimi sina tatizo lolote na uongozi mzima wa Yanga kama watu wanavyofikiria. Sema tu kwenye maisha kuna ile shida ya binadamu kufikiria yule akikaa pale kwenye nafasi ambayo huyu hayupo basi kutakuwa na chuki. Lakini mimi sina shida kabisa na Yanga. Amedai Haji Manara. Hii ni habari iliyopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Uelekeo. Habari nyingine hapa inasema Msimbazi wa lamba mkataba mpya, Yanga yaitishia nyau Simba. Haya, kama unavyoona hapo kwenye habari picha hapo, ubaya ubwela. Siji wazuchu wa mkuna star Marekani. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Uelekeo, upande wa michezo na burudani. Naliangazia gazeti la Zanzibar Leo kwa Alhamisi ya leo. Habari kubwa inasema mechi ya Singida Big Stars na Yanga kupigwa Zanzibar. Mwembe Makumbi ya panda kileleni ligi kuu. Taifa Stars na hesabu za kufuzu AFCON. Mashabiki Yanga wataka ushindi. Habari hizi zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Haya, upande wa magazeti kwa Alhamisi ya leo naitimisha na gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa inasema Manara, tunahitaji mjadala wa kitaifa kubaini matatizo ya Stars. Wengine wapinga kuitwa wachezaji wa Simba, Yanga. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 14. Pamba Jiji yatimua benchi la ufundi, kocha wa Mtibwa atajwa, ni habari inayopatikana ukurasa wa 14. Nyota Man United kukaa nje kwa tatizo la moyo, habari inapatikana ukurasa wa 14. Ferguson ajiuzulu ubalozi wa Man United, habari inapatikana ukurasa wa 14. Nikigeukia dondoo mchezoni kitaifa, Kamara kuiwai Yanga kwa Mkapa Jumamosi, habari inapatikana ukurasa wa 14. Ugaibuni, Tuchel kocha mkuu mpya Uingereza, ni habari inayopatikana ukurasa wa 14. Burudani, wasanii 10 bongo wenye wafuasi wengi Instagram, habari inapatikana ukurasa wa 15 kwenye gazeti hili la Taifa Tanzania upande wa michezo. Na haya ni magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.